Mimi nimesikia mumesema bado bado. Mimi nataka niwaambie hivi. Hii bei ilikuwa 230. Si ni kweli? Saa hizi ukienda kwa shelf na mimi nataka niwaambie, endeni hapa Quickmart ama uende Naivash, utakuta iko shilingi iko ya shilingi 200, iko ya shilingi 180, iko ya shilingi 170, iko ya shilingi 158. Wewe ndio utaamua utanunua gani. Kama unataka kununua ya 200, ununue ya 200. Kama unataka kununua ya 158, nunua ya 158. Hiyo ni uamuzi yako. Tunaelewana? Si dunia hii ni demokrasia? Si unafanya ile unajua unataka kufanya? Na mimi nitaendelea kukaza kamba. Bado kuna millers wanatufanyia ukora. Lakini mimi nitapambana na wao mpaka tuhakikishe ya kwamba every citizen has a right to access food that is quality, that is enough for their families. Na hiyo kazi mimi nitafanya na bidii. Unajua hawa jamaa, hiyo safari ya kufikisha unga 230 ilikuwa ni safari ya miaka 4. Sasa mimi nataka niwaulize, safari ya miaka 4 unaweza kukamilisha kwa wiki 2 hata kama wewe ni malaika? So watulize boli, maneno mimi napanga ama ni aje. Sijui kama tunaelewana.